kujivuta kumuona Mungu. Asante. Bwana Yesu asifiwe. Sijawahi kumuona Ado ameongea kwa upole na utaratibu wa namna hii. Mzee Ado akiwa wa moto. Kwa hiyo nafikiri ametengeneza msingi mzuri wa mimi kuzungumza. Vitu viwili nadhani au vitatu vya kusema. Moja, ni kweli kama Waadventista tunaamini kuna uhusiano mkubwa kati ya matengenezo ya afya na mambo ya kiroho. Lakini sio wote waliofanya matengenezo ya afya ni watu wa kiroho. Yaani unaweza ukawa uli nyama, uli mayai lakini ni mdhambi mkubwa tu. Na mtu anaweza kawa na kula vyovyote na mbele za Mungu yupo karibu sana na Mungu. Kwa hiyo hiyo ni kusema kwamba tujiepushe na kufanya matengenezo kwa ajili ya kujihesabia haki. Unaweza ukaacha vyote lakini mbingu nazo usizione. Japo ukiacha hivi na ukamwabudu Mungu utaziona kwa raha zaidi. Nadhani kwangu mimi na pia cha pili matengenezo yanaenda zaidi ya kula nyama. Yanajumuisha mtu mzima. Kwa hiyo uache sukari, sijui ujue uvae vipi, ulaleje, sijui uogeje, ukaaje. Yaani ni mtu mzima, yani kila kitu kuhusu maisha ya mtu. Kwa nadhani changamoto unayoona pia tunapogusa matengenezo tumeweka mkazo mkubwa sana kwenye nyama. Wakati kulingana vitabu vyetu kwa mfano, sukari ina hatari zaidi kuliko nyama, kulingana vitabu vyetu vya Roho Nabii. So nadhani matengenezo yenyewe ni dhana pana mno kuliko tu kuacha kula nyama. Na ndio maana una George na furaha niliposema hivyo kidogo. Sasa mimi kuacha kwangu nyama na kufanya baadhi ya matengenezo kulisababishwa na vitu vingi. Moja ni ujumbe nilisoma vitabu vyetu kama ambavyo wado wamesoma na wengine. Lakini pia nafikiri baada ya kuwa nimeenda Ujerumani nikakuta wapagani tu wa kawaida ambao hawajui dini, hawamjui Ellen White, hawajui vitabu vyetu, hawali nyama, hawali maziwa, yani wameacha vyote hivyo. Na wao sababu zao zilizowasukuma ni sababu tu za kiafya. Sasa nikasema ikiwa wao ambao hata dini hawajui, yani kwao kutokula nyama sio issue, maziwa sio issue, sukari sio issue. Sasa mimi ambaye tayari nina nuru kubwa, kwa nini isiwe kitu ambacho kinafanyika? Kwa hiyo ni hivyo, yani kwamba ni maisha ya kawaida ambayo inawezekana kuyaishi. Cha tatu nadhani ambacho ni kilinisaidia ni kutambua kwamba uhitaji kula nyama ili uishi. Mimi na mwaka wa tatu sili nyama na ninaishi. Kwa hiyo yani kuamba ili uishi unahitaji kula nyama ni uongo, au kwamba unahitaji sukari hizi tunazotumia ili uishi ni uongo. Ibidi niwe nimekufa, unaona, au niwe mwembamba kiasi kwamba naweka majiwe mfukoni kujibalance wakati natembea. Lakini sio hivyo. In fact nimenenepa kweli kweli, kwa hiyo ni kitu ambacho najaribu kuona nitapungua vipi. Unaona, kwa hiyo nadhani ni vitu ambavyo vinawezekana, ni maisha ya kawaida sana. Kwa hiyo ni kutambua tu kwamba sio sehemu, yani uhitaji kula hivyo ili uishi. Na kingine cha mwisho ambacho nadhani pia kilinisaidia Ishmael ni kwamba ukiangalia kabla ya garika nyama ilikuwa sehemu ya chakula. Lakini pia baada yote kuwa yamerudishwa upya, nyama na hivi vitu vyote tunavyosema vitakuwa sehemu ya chakula. Kwa lugha nyingine, nyama na hivi vitu sio sehemu ya ulaji ambao mwanadamu aliumbwa atumie. So sidhani kama ni sahihi sana kuargue haya mambo, yani kwamba sidhani, kwa sababu kimsingi uhitaji nyama uishi. Yani scientifically yes, uhitaji nyama kuishi. Kuna vitu vingi unaweza ukala. Sana nadhani changamoto kubwa tu ni kufundishana hizo alternatives. Kwa mfano kama mimi sili nyama na hivi vitu vingine, lakini na alternatives nyingi. Utanikuta na kula lentils, nitakula soy chunks, nitakunywa maziwa ya soya, nitakula nuts, nitakula matunda, nitakula legumes. So ninakula vitu ambavyo vinanipa protein ya kutosha kuliko mtu ambaye anakula kilo ya nyama, na ninaipata kwa afya kabisa. Lakini kingine nimejifunza kupika, hakuna chakula siwezi kupika, chote ambacho kinatokana na afya. Hakuna vinywaji ambavyo siwezi kutengeneza vinavyotokana na afya, na vinakuwa vina ladha na unakula unafurahi kabisa. Kwa hiyo nadhani ni maisha tu yanawezekana, labda watu wetu hawajafika hatua ya kuona ni maisha ya kawaida ambayo unaweza ukayafanya. Na sio ujumbe mgumu sana jamani, au tutahitaji kuhubiana kwa nyundo, yani ni vitu tu vya kawaida vya kujifunza na kuelewa. Asanteni. Bwana Yesu asifiwe.